الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد لغزان كتك إيمان نتاقسيا kwa dakika chache موضوع ambayo ni muhimu kwa kila مسلم شيخ wetu ameweza kugusia kidogo tu lakini mimi nitagusia kwa upana katika hii dunia kuna three kinds of relationships kuna uhusiano baina yako na Mola wako kuna uhusiano baina yako na binadamu wenzako alafu kuna uhusiano baina yako na nafsi yako uhusiano wako na Mwenyezi Mungu ni uhusiano wa ibada kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa ila Allah na kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu lengo mimi na wewe tumeletwa hapa duniani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu that is the primary reason hizi zingine zote ni secondary sasa As we try to survive in this world, we must remember that Allah subhanahu wa ta'ala must be worshipped. Kisha kuna uhusiano baina yako na binadamu wenzako. Kivipi? Wazungu wanasema no man is an? Si unamuhitaji binadamu wenzako. Katika institution kama hii mnafanya I think different courses. Katika kila course watu wana specialize in something specific. Kisha baadaye wanaenda wanasaidia society. Sasa wewe ukisoma course fulani utasaidia society kulingana na ile ambayo umesoma. Yule mwingine akisoma nyingine pia ataziba gap ambayo iko sehemu nyingine, sio? Sisi hatuwezi tukafanya jambo lote na hii ni udhaifu ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia mimi na wewe. Tunahitajiana. Kisha kuna uhusiano baina yako na nafsi yako. Unaweza kaa bila kulala? Nani hapa anaweza kaa wiki nzima bila kufunga macho yake? Hakuna. Na ukijaribu I think mtu mwenye ajalala wiki nzima akili yake inafanya kazi? I doubt. Huyo baada ya kidogo atatembea huko uchi. Kwa sababu akili inafanya nini inachoka, inahitaji kufanya nini? Kupumzika. Mwili wako unahitaji kufanya nini? Kupumzika. Kwa maana Allah anasema, "Waja'alna an-nahara ha? Waja'alna al-layla" Sahihi mwili yetu iko na haki pia. Sasa ile mada ambayo nitagusia ni uhusiano baina yako na binadamu mwenzako. Awe Muislamu asiwe Muislamu. Hiyo ni kwanza point na I have to make clear. Whether he or she is a Muslim or not a Muslim. Because Waislamu wengi tunakosea kwa kufikiria kwamba mimi nafaa niwe mzuri kwa Muislamu peke yake. La. Uislamu vinyi Sheikh amesema ameongelea maana ya Uislamu na ile ambayo inahitajika wewe kufanya. Uislamu wenyewe miongoni mwa vitu ambazo zinavutia yule ambaye sio Muislamu katika Uislamu ni nini? Uhusiano wako na yeye, sio? Na bila tabia nzuri hakuna yule ambaye anataka kuwa karibu yako example nimekuwa mwalimu kwa muda nikiingia darasani kisha hatujuani nikajintroduce nikasema mimi ni fulani nitakufunza mada fulani alafu within the first 5 minutes uka misbehave in class maybe umenidharau because uko university unafikiria kwamba
you are above the lecturer, ukanidharau. Do you think nitakuwa na uhusiano mzuri na wewe hizo siku zote zimebaki ambazo nitaka katika hii shule? Nitakuwa na uhusiano mzuri? Actually, kila nikikuona nitakumbuka ile ambayo ulifanya siku ya kwanza. Alafu kwa kila meeting nita make sure nimesema, unaona ule mwanafunzi, he's so indisciplined. Kila kitu kizuri kuja hii shule ndasema ule mwanafunzi asiingie katika hiyo program. Kwa sababu tabia yako ndani ya hiyo darasa iko tabia ambayo ni nzuri. Same applies to life. Ukienda ufanye ama tabia yako ikikuwa mbaya sehemu zingine ambazo kuna watu wengine huko, watu wanakuchukia. Na watu wakikuchukia utapata uko isolated. Hakuna mtu ambaye anataka kukuwa na any kind of relationship na wewe. Sasa dawa ni nini? Dawa ni mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema hadithi ambayo sisi wote tunajua, ittaqi Allah haythuma kunt, mwogope Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasana tamhuha, na kila ukimkosea Mwenyezi Mungu, ukifanya jambo ambalo sio nzuri, fuatisha na jambo ambalo ni nzuri. Hiyo nzuri inafuta ile mbaya. Kisha anamaliza wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na tabia yako kwa watu ikuwe ni tabia ambayo ni nzuri. Je, mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wa khaliqil muslimina bi khuluqin hasan? Amesema hivyo? Amesema wa khaliqil mu'minina bi khuluqin hasan? Amesema wa khaliqin nas. Nas ni nani? Watu. Na kwa watu kuna Waislamu na pia kuna wale ambao sio Waislamu. Tukifanya katika hizi programs zetu za da'wa, kuna brother alikuja ambaye anasoma Strathmore huko Nairobi. Amekuja amesema mnafanya nini? Tukasema sisi tunaambia watu kuhusu Uislamu, tunatoa misconceptions za Islam and things like that. Akasema mimi nilipenda Uislamu miaka 5 iliyopita. Miaka ngapi? 1 2 3 4 5. Because of a brother ambaye wanaishi na yeye kwa room moja. Anasema alipenda mambo kadhaa. Kwanza huyu brother kila wakati ikifika wakati wa prayer anaenda kusali. Kama msikiti ni mbali, anasali wapi? Ndani ya ghurfa ama room. Number 2, anasema huyu brother hajawahi kunitreat kama mimi si Muislamu. Amekuwa mimi nimekuwa kama ndugu yake. Na hajawahi kuniambia kwa sababu wewe si Muislamu nitakufanyia madharao. Anasema brother amekuwa pamoja na yeye. Na anasema la 3, ameona jinsi ambavyo Waislamu wanapendana. Lakini anasema sijawahi pata mtu yote kunikaribisha katika Uislamu. Kuna brothers wengi wanafikiria ukitaka kuwa Muislamu lazima ulipe pesa. Hiyo ni kweli? Kuna pesa fulani watu wanalipa wakiwa Waislamu? Si unamwamini Mungu peke yake? Sasa ikakuwa ni yeye sababu ya yeye kuwa Muislamu ni nini? Tabia. Nikisimama hapa nafikiria nyinyi wanafunzi, sio wa institution. Katika kila institution utapata, katika wafanyikazi kuna wale ambao ni Waislamu, kuna wale ambao sio Waislamu. Katika classes zenyu kuna wale ambao ni Waislamu, kuna wale ambao sio Waislamu. Sasa wewe kama tabia yako ni mbaya, iko mtu yote anataka kuwa Muislamu? Anytime akisikia tu Islam atasema aya, mimi nakumbuka Abdi, Abdi. Huyo kijana. Huyo kijana. Ai. Yaani mimi na Abdi tuingie msikiti moja? Hapana. Acha tu nikae. So chungeni. Na nyinyi ni vijana. Vijana tunajisahau. Chungeni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Yule muumini ambaye, muumini ni nani kwanza? Anamwamini nani? Sasa yule muumini ambaye imani yake imekamilika ni nani?
ambaye ana tabia jema kuliko watu wote. Sasa wewe jiulize, je, wewe tabia yako iko vipi? Na tabia yako tutajua tu. Tunaambiwa ukitaka kujua mtu unaangalia nani. Sasa mimi nikitaka kufanya investigation kuhusu mtu, sitakuuliza wewe ni nani na fulani la. Nitaenda tu nitafute tu best tu mali nikalisha, aha, nipatie nitapata story. Sasa ndugu zangu, wewe kama Muislamu, tabia yako inafaa kuwa tabia ambayo ni njema. Ndugu zangu katika imani, tutaangalia baadhi ya maneno ya salafu salih, wale ambao wametutangulia wazuri, wakiongelelea husnul qulub. Mmoja anasema, na huyu ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema tukiongelelea tabia njema tunaongelelea mambo kadhaa. Ya kwanza, ijtinabul maharim, ni wewe kujiepusha na yale ambayo ni haramu. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia achana na kitu fulani, unaachana nayo. Na katika hii point, wengi wa vijana tunafikiria tuna maisha marefu. Nani alikuambia utakaa 60 years? Iko mtu hapa anajua siku nyingi atakufa? Niambie siku nyingi utakufa, date, day, time, second. Si vijana tunajifanya tunajua sana. Hamjui siku nyingi mtakufa? Iko binadamu anajua siku nyingi atakufa? Iko? Am I talking to people? Iko binadamu ambaye anajua siku nyingi atafariki? Hakuna, sio? Si kuna vijana wengi wamekufa wakiwa miaka 20. Iko, sio? 30, 10, 15, wako ama hawayuko? Because iko kwa mkono ya nani? Sasa since we don't know siku nyingi ambayo tutafariki, kwa nini tusiwe wazuri? Kwa nini tusirudi katika kwa Mwenyezi Mungu na kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu? So wewe utajua tabia yako ni nzuri kwanza kama utajieka mbali na yale ambayo ni haramu. Ya pili, talabul halal, ni wewe kutafuta njia ya kupata halal, yale ambayo Mwenyezi Mungu ameturuhusu kutumia ama kufanya katika njia ya halal. Mathalan chakula, mathalan kazi, biashara. Vijana mnaingia katika mambo mengi ya deals. Kuna so many deals vijana wanafanya. Watch out, isikuwe ni deal ambayo ni haramu. Mwingine anasema, amemuuliza Abdullahi kuhusu khuluqa, akamwambia, amemuuliza kuhusu tabia njema, akasema alla taghdab, usikasirike. Yes, sisi binadamu tunakasirika. Tunakasirika saa zingine. Lakini the way you react after umekasirika is very important. Usikasirike tu. Kuna wengine wanakasirika na chukua hii meza na kwekonga kwa ukuta. Wanashangaa kwa ni meza imkosea wapi. Anakuambia nisipofanya hivyo nitapiga mtu. Anakuambia nisipochukua hii meza nigonge chini, mimi nitaumiza mtu. Subhanallah. Na kuna mwingine atakasirika na hata wahi kuongelesha. Umemkasirisha ameenda. Maasalamu. Hata ukimwambia salamu alaikum hata kujibu. Sasa tunaambiwa tusikasirike. Imam Al-Ghazali anasema rahimahullah, yule ambaye tabia yake ni mzuri ni yule ambaye akona haya kwa wingi, ni yule ambaye haudhi watu, ni yule ambaye most of the time anajaribu kuleta maslaha na suluhisho katika maisha ya watu, ni yule ambaye anaongea na kusema ukweli, ni yule ambaye haongei sana, ni yule ambaye haongei sana na anafanya kazi kwa wingi ama action yake ni mingi, ni yule ambaye haiko curious sana. Unajua kuna watu wengine wako kila kitu tu wanataka ku poke their nose in everything. Yule ambaye tabia yake mzuri pia haiko katika hii, ni wale ambao wana subra, ni wale ambao wanashukuru, ni wale ambao wanaridhika na ile kidogo ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia, ni wale ambao wana huruma.
Vijana wa university hamna huruma na wenzenu. Katika university ngumu sana ama nisijaji. Kila mtu ako man solo, yani vijana wanaita soft life. Mnajua soft life? Eh? Soft life inamaanisha nini? Ama niwafunze tena mimi soft life. Mwenyezi Mungu asiwe katika kategori kama hii. Semeni amin. Soft life inamaanisha akitaka mwanamke anastarehe naye. Akitaka kuingia club anaingia club. Akitaka kuingia katika kona kuvuta kitu anaenda anavuta. Yaani huyu kitu yote ambayo itamletea raha kwa maisha yake atafanya. Ndio wakaita soft, yani ni maisha ambayo ni soft. Kuna wengi wamepotea katika njia kama hii. Wengi hawajamaliza university. So chungeni. Sasa mkuwe na huruma na wenzenu. Ni wale ambao hawatukani wenzao, ni wale ambao hawalaani wenzao, ni wale ambao hawapigani ama kupiganisha watu, ni wale ambao hawawekeani uhasidi baina yao, ni wale ambao sio mabakhili. Baadhi usikue bakhili, usikue mkono gamu, saidia watu ni wale ambao ni bashash, ni watu ambao wana furaha kila wakati. Jambo lingine, yuhibbu fillah, akipenda anapenda kwa ajili ya nani? Allah. Wa yubghidhu fillah, na pia akichukia anachukia kwa ajili ya nani? Allah. Na pia yale yote ambayo wanafanya anafanya kwa ajili ya nani? Allah. Na anawachana nayo kwa ajili ya nani? Allah. Ndugu zangu katika imani, jambo lingine ambalo labda nitawakumbusha, naona time imeenda. Katika tabia njema ni kuwa na subra. I think topic ilikuwa ni akhlaq as-sabr. Kukuwa na subra. Sasa tukiongelea subra tunaongelea mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni wewe kuwa na subra na kukaa mbali na maasi, kujieka mbali na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuambia tusifanye. Ya pili, as-sabru ala ta'ati Allah, ni wewe kuwa na subra wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi tumepotea katika group kama hii, hatuna subra katika ibada, hatuna subra katika kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Umeingia katika salama, imamu wako hapa. Imamu akaanza Suratul Baqara. Na wewe unatawadha. Unajua vijana watafanya nini? Ataenda ingie choo. Kisha imamu akitaka kwenda katika rukuu ndio atakuja kufanya nini? Atakuja kurukua. Hatuna sabr katika taa. Sabri ya kukaa msikitini vijana hatuna. Kukaa dakika tano msikitini kufanya ibada, sabri hatuna. Lakini unaweza watch game 90 minutes. Wangapi walio watch game ya Manchester na Chelsea jana? Nikoshua karibu kila mtu. Mpaka hiyo game inafanya, ikisemekana Allahu Akbar, Allahu Akbar, na uko hapo tu. Inakimiwa uko hapo tu. Sala ya kwanza inakupita, saa zingine hata inafika mpaka sala nyingine. Hatuna sabr katika taa. Tumcheni Mwenyezi Mungu. Jambo lingine ambalo tunafaa kuwa nayo ni kukuwa na sabr katika as-sabr ala aqdarillah. Kukuwa na sabr katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuandikia. Kama Mwenyezi Mungu hajakuandikia gari, utakuwa na gari? Ha? Utakuwa nayo?
Kama Mungu ameandika na tuombe Mungu asikuwa ameandika hivyo. Kama Mungu ameandika sisi tutakufa maskini. Tutawahi kuwa tajiri kweli? Ha? So ni sisi tukumuomba Mwenyezi Mungu ya Allah nahitaji kitu fulani, rahisisheni fanya nini? Nipate, si ndio? Lakini tunapata kwa nguvu. Sasa tunafaa kuwa na sabr kwa yale ambayo yanatufanyia katika maisha yetu. Mathalan wale ambao tunapenda wakifariki. Mtu ambaye unapenda akifariki usianze kugonga ukuta na kuanza ku unajua kuna wengine wana overdo it. Yes, you can have emotions lakini don't over. Kwa sababu unamuonyesha Mwenyezi Mungu ni kama amefanya nini? Makosa. Sasa wewe uko na pain yes lakini uko na nini? Subra. Na sabri na tunaambiwa sabri ni nini? When is sabr measured? Patience inakuwa measured when? Mathalan umekuja umeambiwa fulani amefariki. So sabr ujue ajira ya sabri inaanza saa ngapi? Immediately how you'll react. Lakini usiende ukafanya vitu kwa yote alafu useme niko na sabr. So sabr ni the first reaction ama patience. Sabr katika Kiswahili ni nini? Kusubiri, sio? So nikitumia sabr kwa wale ambao labda hawajui maana ya sabr ni kusema to patience. Narudia mara mingi sana. Allah anasema katika Qur'an wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin. Allah anasema na tutawafanyia test. Tutawapatia uoga. Nchi ngapi leo hawaishi na amani? Wengi, si ndio? Mnajua miongoni mwa blessings ambayo tunafaa kumshukuru Mungu katika hii nchi yetu ya Kenya ni kwamba sisi tuna amani. Wakati tunafanya dua, umemwambia Mungu asanti kwa kutupatia nchi ya amani. Ama kutupatia amani. Hatukumbuki. Kisha Allah anasema tutawatest pia na njaa. Ni wangapi ambao wanakufa na njaa sasa hivi? Wengi, si ndio? Kuna sehemu zingine chakula hawaoni. Maji hakuna. Watoto wanafariki. Watu wanakaa njaa wiki nzima. Wewe unakula ugali saa 12 asubuhi. Unakula ugali saa 5, unakula ugali saa 8, unakula ugali saa 10, unakula ugali saa 4 usiku. Na kwa wale ambao wana watch movie wanakula ugali saa 9 ya usiku. Na hakuna kwa hii time yote. Wengi wetu hatusemi Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa hii ugali ambayo nakula saa hii. Na kuna mwingine mahali pengine hata. Kuna wengine wanakula kwa siku mara ngapi? Moja. Kuna wengine wanakula kwa siku mara 12. Kuna wengine kwa wanakula kwa siku 3 mara moja. Hizi wakati mwingine anakunywa maji. So Mwenyezi Mungu anatupatia test. Kisha anasema nitawapatia test pia katika mali zenu, katika nafsi zenu. Hizi test zote ambazo tunaona hapa duniani Mwenyezi Mungu anataja katika hii aya. Kisha anasema wabashiri sabiri. Niwaambie. Wabashirie wale ambao wana subra. Wale ambao wana subra ni kina nani? Alladhina idha asabathum musiba qalu madha? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wale ambao wakipatwa na msiba wa aina yoyote wanajua kwamba inna lillahi sisi ni wa nani? Wa Mungu. Na tutarudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kisha Allah anasema anawabashiria wale ambao wako na subra kwamba wao watapata rahma, watapata janna يوم القيامة. Nani ataki janna hapa? Iko mtu ataki janna? Sisi wote tunataka janna, sio? So ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ajaba li amri almu'min, hali ya muumini ni hali ya kustaajabisha. Kivipi? Anasema idha asabathu sarra shakara fakana khairan lahu. Anasema yeye akiwa na furaha
furaha ya aina yoyote anamshukuru Mwenyezi Mungu. Kila wakati akipata furaha anamshukuru Mwenyezi Mungu. Kisha anamaliza na kusema wa idha asabathu dharra sabara fakana khayran lahu. Na pia akipatwa na mambo ya kuhuzunisha, mambo ambayo yakikupata wewe kama binadamu unapatwa na huzuni, anasema sabara, anakuwa ni mwenye subra na inakuwa ni khairi kwake. Sasa huyu muumini hali zote mbili ni khairi kwake. Akiwa akona furaha anamshukuru Mwenyezi Mungu, ni khairi kwake. Akiwa na huzuni ni mwenye kusubiri na pia ni khairi kwake. Sisi wote tunafaa kuwa kama, kunafaa kuwa na hii tabia ambayo Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi kama hii. Sasa ni vipi, nitamalizia na hapa, ni vipi tunaweza pata tabia nzuri, ama ni nini ambayo tunafaa kufanya ili tuweze kuwa na tabia nzuri? Kwanza tusome mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika tabia, nani number 1? Nani number 1 katika tabia? Eh? Siendelee mpaka mseme. Katika tabia, nani number 1? Mtume wetu Muhammad. Iko mtu amefanywa maudhi kuliko mtume wetu Muhammad? Alikuwa anasali anaekewa nini? Nizi ma uchafu ya tumbo ya wanyama anaekewa hapa. Yeye tu wako hapo tu, yaptasim. Ana smile tu. Baka wakati mmoja walikuwa wakimfanyia hivyo mpaka kwa nyumba yake hapo nje wanamwekea uchafu. Sasa siku moja imekaa siku tatu haoni uchafu. Akitoka hivi anaona ah, leo hakuna uchafu. Siku ya pili hakuna uchafu. Siku ya tatu hakuna uchafu, anashangaa. Sasa ikabidi aende kwa jirani mwenye anamfanyanga hivyo. Eh, sijaona uchafu kwa mlango yangu. Kwani what happened? Kumbe ni wagonjwa. Napenda kutumia hii example katika hizi plots. I don't know. Najua hapa nimeambia Bungoma ni county ya Wadosi, kila mtu ana nyumba yake. Lakini huko penye mimi natoka kuna hizi manyumba ambayo ni mahaslas ambayo ni ghorofa. Kisha sehemu ya kuanika nguo ni hapo. Kama utasema umepanda first floor, kuna chuma iko hapo, hiyo chuma ambayo inakufanya usianguke chini inawekwa lines hapo. So hapo ndio unaanika nini? Nguo. Sio? Simziona nyumba kama hizo. Sasa tuseme wewe umeamka asubuhi saa 12 uko na class, umeanika nguo yako hapo. Alafu kuna mwingine lezi ameamka saa 5 ako juu yako. Kisha akafua nguo. Akaanika nguo hapo juu. Nguo yako ni itafanyikia? Sile maji yote naunga wapi? Sasa wewe kama binadamu utafanya nini? Huyu jamaa amenizoea bwana. Wacha leo ni muonyeshe utaenda kupigana na yeye. Na siku ambayo watahamu utasema nini? Alhamdulillah. Ametoa shida yake hapa. So tujifundishe mafundisho ya Mtume wetu. Mtume aliishi na watu vizuri. Mpaka kwa sababu ya tabia yake na mafundisho yake Uislamu imefika dunia nzima leo. Na mimi na wewe leo alhamdulillah ni Waislamu. Ya pili ambayo tunafaa kujua ni aliltizamu bitaat. Jilazimishe kwa kufanya taat tofauti, kwa kumtii Mwenyezi Mungu na kufuata maamrisho yake. Jilazimishe. Vijana wengi hatusali. Wewe ni Muislamu tu. Ah, Muhammad, Ahmad. Lakini ukiulizwa the last time uliweka hii kichwa yako chini kwa sujudi, haukumbuki. Ama Ramadhan,
Wakati Ramadhani iliisha ukasema ma salam, contract imeisha. Umefunga kitabu. Mpaka next. Alafu kwa hapo unahangaika tu unasema ai niko na mashida, fees. Ai sikuli. Sasa wewe mwenyewe wewe kwanza uko na mashida ya dunia. Alafu pia unajitengenezea mashida na Mungu wako. Unajua fadhali uko na mashida ya duniani lakini uhusiano wako na Mwenyezi Mungu iko aje? Iko sawa, si ndio? Sasa imagine uko na zote. Dunia uko na shida na akhira labda pia uko na shida. Wewe uko na utakuwa umeumia sana. Sasa tengeneza akhira yako. Namaliza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afwan bwana MC, nimechukua time. Sasa zingine tunajisahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikizeni hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana hammuhu al-akhirah, yule ambaye fikra yake ni akhirah. Kiamka asubuhi anaenda class, akitembea barabarani akhirah. Mimi masomo mnafanya course gani hapo? Nipee one example ya course mnafanya. Kuna business pharmacy. Okay, nimesema pharmacy. Unaenda kusoma pharmacy, lakini katika ile pia kusoma bado kuna fikra ya nini? Akhira. Kupitia hii famasi yangu ni vipi nitamridhisha nani? Allah. Hiyo kuna fikra ya nini hapo ndani? Akhira. Sikiza sasa kinyume Mwenyezi Mungu anasema, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, yule ambaye fikra yake ni hata kilala usiku anafanya hesabu. Kilala usiku si walimwenye wanawaambianga I don't know kama university, I think pia university tunasema tu you should plan yourself, sio? Wakati tunasoma lazima uweke nini? Plan. Kama hauna plan hauna life. By the way, kama uko hapa na hauna plan hauna life bro. Lazima uko na plan kwa maisha yako, kwa masomo yako, ndio uko na life. Si ndio? Wewe kama umeamka tu, mimi nimeamka tu leo. Na utafanya nini hata sijui naenda tu. Wewe maisha yako iko na shida sana. Chunga. Katika dini pia tunaambiwa tukue watu ambao wana plan, sio? Pia ibada yako lazima uweke. So ukiwa umelala usiku, alafu unaanza kufanya hesabu, leo nimemkosea nani? Leo nimesema maneno gani mbaya? Leo je, nimemaasi Mwenyezi Mungu? Leo ni nani ambaye amenikosea nimsamehe? Ama unaingia tu kwa kitanda unalala tu. Unaangalia tu unadanganyana hapo kwa simu. Simu imeanguka chini ya kitanda umelala. Asubuhi unakuta simu yako iko chini ya kitanda. Chunga. Sasa man kana hammuhu al-akhirah, yule ambaye fikra yake ni akhira. Mtume sallam anasema ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi. Allah subhanahu wa ta'ala anaweka utajiri ndani ya moyo wake. Utajiri wa mfuko ni nini? Pesa. Lakini utajiri wa moyo sio pesa. That is why wewe kichwa ikikuuma ama wengine wetu kichwa ikituuma, utaenda ununue Panadol pale nje. Alafu ufanye nini? Utapona. Na kuna mwingine ataenda hospitali achukuliwe 100,000 apatiwe hiyo Panadol. So utajiri uko wapi? Utajiri uko wapi? Kwa moyo. Kwa sababu yule ambaye ako na utajiri wa moyo ameridhika na ile kidogo Mungu amempatia. Wewe unajua kwamba mimi standard yangu ama level yangu inaishia hapa. Yale mengine hauna. So utajiri wa moyo ni utajiri wa moyo. So wewe ukiwa na fikra ya akhira, Mwenyezi Mungu anaweka utajiri ndani ya moyo wako. Kisha anasema wa jamaa lahu shamla. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaweka mambo yako ikuwe sawa. Yale yote ambayo ulikuwa una plan, yale yote ambayo ulikuwa unataka kufanya duniani, inakuwa nini? Sawa. Kisha anamaliza na kusema walam yatihi min ad-dunya illa ma qa. Subhanallah. Anasema jamaa lahu shamla wa atathu ad-dunya wa hiya raghima. Dunia inakuja ikiwa na mkimbilia. Leo sisi ndo tunakimbilia dunia, sio? Sisi ndo tunafanya ile dunia inataka. Lakini wewe kama fikra yako ni ya Mwenyezi Mungu, wewe ndio una dunia ndio inakukimbilia, wewe ndio unafanya vyenye unataka, wala sio matamanio yako na mambo ambayo haina maana yanakulazimisha waanze kumaasi Mwenyezi Mungu. Kisha anapeana
anaenda kwa hii side nyingine na kusema yule ambaye fikra yake ni dunia. Fikra yangu ni jinsi ambavyo nitapata pesa asubuhi saa 7, saa 10. Halali, hana raha. Yaani ni wangapi ambao wana mamilioni lakini bado anaweza kuja kwa maskini ambaye ako na ardhi ya 20,000. Anataka kumnyang'anya bado. Na yeye ana ardhi mengi. Hana nini? Hana hiyo kuridhika, sio? Si wako wengi. Sio yule ambaye fikra yake ni dunia. Fikra yake tu ni dunia tu. Anasema ja'ala Allahu faqrahu baina 'ainayhi. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anamweka ufakiri katikati ya macho yake. Ametumia nitai translate the way it is ameka ufakiri katikati ya macho yake, kumaanisha hata awe na mabilioni bado ni maskini. Si kuna watu wana pesa lakini bado ni maskini, na kuna wale ambao hawana pesa na ni matajiri. So huyu na hiyo by the way ni mtihani. Ukimwomba Mwenyezi Mungu mali, mwombe akupatie mali ambayo ni yaheri. Asikupatie mali ambayo itakufanya wewe kuwa wazimu. Unaingia kwako saa 7 ya usiku, unatoka saa 9 ya usiku. Kuna kitu ambayo maskini yako nayo tajiri hana. Na ataniambia. Namaliza na hii point. Kuna kitu moja maskini yako nayo, vitu mbili nadhani. Maskini yako nayo tajiri hana. Na simaanishi tajiri wote. Kuna tajiri ambao ni wazuri na muogopa Mwenyezi Mungu. Huyu tajiri ambaye fikra yake ni ya dunia. Aha. Usingizi. Kuna matajiri wengine hawalali. Wewe unalala. Unaingia kwa nyumba saa 2 unalala. Unaamka saa 2 asubuhi, saa 4 unalala ukiwa hauna kazi, saa 8 unalala. Saa 10 saa zingine unalala. Anytime tu hata kwa hii kitu unaweza lala saa hii. Na kuna wengine hawawezi lala. Kuna mmoja wa watu ambao najua alikuwa anaumwa na kichwa sana. Akaenda India. Akaambiwa yeye anahitaji kulala miezi 4. Yaani miezi 4 azime simu, aweke kando alale. Kwa sababu halali, anaingia kwake saa 7, anatoka saa 9. 2 hours. 2 hours unalala nini? Na saizi unafikiria tu pesa. So yule ambaye fikra yake ni dunia, Mwenyezi Mungu anaweka ufakiri. Yaani yeye tu ni fakiri tu. Mjue hivyo. Kisha anasema wafaraka alayhi shamla, mambo yake hayendi sawa. Wa atathu dunya wa hiya raghi wa subhanallah wa lam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara la, na hawezi kupata duniani isipokuwa ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia. So ndugu zangu katika imani, nambalizia na kusema tumcheni Mwenyezi Mungu, namjue kwamba hii level ambayo mko ya ujana ni muhimu sana. Tabia yenu kwa watu wengine iko ni tabia nzuri, na utapendwa kila mahali, na utapata thawabu, na utakuwa sababu ya wengi kwa Waislamu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين.